Majuto ni mjukuu uja baadaye, na aliyesikia la mkuu humchanua mwanawe. Waliniita Kenya Taa, kingpin wa mtaa. Judesign nilikaa, madesigner nilivaa. Ilikuwa sign yangu nyota ilishang'aa, lazima ningeenda faa. Nilikuwa na class, ungedhani mimi ni shule. Na kitu nilipass ni time, ungejua mimi ndio yule. Assignment nilidu, assignment. Na wengine wakiwa cut, mimi nilikuwa cut. Yani wakiwa mitihani, nilikuwa mitihani. Jaba na tools, chini ya waba na fools. Na time ya break, nilibreak all the rules. Book nilisoma ni starehe na anasa. Na page nilitani ni ukurasa na ukurasa. Nilikuwa Netflix na wengine view sasa. Plans ilikuwa A na B. Kimaisha ningekuwa all I wanted to be, rich and free. Kwa speech na money ungenipata pale beach nikiteach mahani how to be. Ningekuwa bola wanited gear. Jio design ilishika madola nijea. Teaching za wazazi kwangu zikawa kama jazi ya Messi wakicheza na Chelsea. Game ikiisha 90, ishamaliza kazi nyepesi. Matokeo kawadi ikiwa minus, toka shuleni na dreams ikiwa minus. Hata hivyo hope haikupotea, I kid you not, si kuchorea. Nilikuwa sure soon ningespot pesa. Kumbe pia moon hukuwa peseta, juu hao mabafun waliamua kunitesa. Tax hii, ikabidi karauri ya mesepa, na ndoto za taxi zikageuka kalesa, hata kupata tensa ikawa iyo black ni kama jack a shypot, jackpot. From home to Rome, mimi huyo geto kurom, mbogi ni kina Tom na Jerome na form, form ni ya jaba, waba na mandom. Na kukikauka, kukikauka ilibidi kula makucha mpaka kukapambazuka, ju dreams isha die na tayari kumekucha. And then came Musa, smooth talker, country walker. Na kidogo kidogo, yangu story ikanitoka. Akanicheka, yani Kenya Town naishi na mashida. Akarudi kwa mbosho, kutoka na matenga akanijenga. Hakikisha umemanga, umerudisha swaga na nyumba umepanga. Na usiogope, huku mimi ndio komada. From scooter to runda, mini kawatuna dunda. Madola kusunda, wakaanza kuniita Buddha. And all this fella wanted ni mimi nitoe ushuhuda. Mara niende maarifa msikitini mkubwa. Kidogo kidogo visa ikatumwa na mimi ni vita ninatumwa. Kwanza ni tizi kanda ha. Kasome dini very far, alafu nitarudi nchini kukaa. Babes, kona ball. Lakini sio hivi hivi, ningekuwa hero. Wengine kuniona ni Allahu Akbar. Pale kwa boda, tulipata tumengojewa kama nyama ya oda. Musa alimeza marisasi vile ngombe ufanya nyasi, na hizo dreams zikawa kama paper imepatana na makasi. Hii ni yangu chance, niongee ya mwisho na wewe wangu wa dhati. Sahi, mimi ndio news from which the masses are fed. Said to be planning an orgy of blood, turn the streets red. Magazetini wananiita guide hatari, na najua karibuni nitakuwa kaburini. Soon, natokomea. Kama sio serikali, najua siri ni kali. Former friend kawa adui. Soon I will be leaving, na juu nitapotea. I used to pray that my firstborn would be a daughter. That my first song would be for her, of love and laughter. She would look like her mama, and think like her papa. But now, now she'll have to grow in my absence, because I'm now like a growth of abscess. Tell her it's a duty to care for her mama. And do it on time to avoid this sin karma, because the sins of a father, the sin pate mwana.